siwezi kama. I've already talked to that dad amekataa, amesema nisijaribu hadi kutoka kwa hii nyumba. Please, you just have to understand me, babe. Mama amekataa, amekataa. Alo, alo. Napigia police officers. Zindikwambia zaza. Zinaona hii gandem, hii gamzana zinaona nyingine ni wazi. Nikwambia ukipata haka ukapige, atakuwa mzuri sana nikupea namba yake na jina lako kitu kinafanya. Eh? Hakuna hata kitu umefanya? Ulifanya kitu? Hakuna kitu umefanya. Sababu sasa nimeangalia hata kitu umefanya tu ni kuongea tu kinyanya. Uja wanyu utajunga kitu, utafanya nini? Kitu ndio napanga kudunga. There's a robbery. Kuna pivi wizi nafanyika hapo hivi around. Kuna msichana amenyongwa na ibiwa. Tafadhali kujeni haraka. Please, before umalize kujeni haraka. Kuja hapo hivi East Gate namba 2. Kwa hii pali vijana na kanga East Gate. Kuja hapo hivi kuna msichana ananyongwa hapo saa hii. Umesema aje? You're on the way. Hapo hivi mali vijana wanapenda kukana kula miraa. Wanapenda wizi. Tafadhali kujeni mbio. Send the police officers, please. I'm here to rescue. Nyamaza hapa hivi. Nini unalia nini? Nyamaza. Shut up. Keep quiet. Wewe ndio unalikata hapa hivi. Wewe una jana hapa hivi mtamu. Sina nikatia leo kuna nikatia. Unaona nikata nini? Mimi mmoja mimi nani wewe? Assignment usiku. Nimejua mimi ni bado niko mjana lakini sasa penye leo ameweka mjana. Kitu unaenda na kivrona. Kitu unaenda shift na kivrona. Mimi naenda na Yemen. Unaona namna gani? Aye kasaa tu. Lakini uzizi amefika. Sasa yes. Juzi tulifika ikona hapa lakini unaona wakati tulifika kona tuliona tu kidogo tukajua tumeenda kasi. Ndio tulienda kucheza futi. Tiji mpira kufanya nini? Wewe unaona sisi tunakuanga wajanja sana. Sisi tunakuanga wajanja sana. Lazima hapa inapokea ba. Yes, mkubwa. Yes, kwa station. Let away, sir. Yes, sir. Over and out. Mkubwa amesema tuende station. Kuna kazi anasali kutupatia. Nasikia kuna magindaba wameshika watu mahali. Sawa, tutwende basi. Sasa hii mambo ya kazi sasa. Mambo ya kupatiwa kazi yako. Ama tuende kufanya hivi. Tuende basi, mimi ni mgonjwa. Tuende kufanya kazi kwa nyumba kama namna gani? Kazi. Awe fanya tuende tufanye kazi. Hey, bwana unajua ndio mimi nimeenda shift ngapi? Kitu kitokea mimi ndio nimeenda kwa kazi. Ndio hiyo. Sasa kia hapo hivi nataka kupigia mkoro wako mwambie akupe pesa. Sasa hizo pesa nilispend kwako. Nataka zirudishe zote. Umesikia? Tunakataa hapo hivi seriously. Wewe unanikataaje mimi? Hebu shika hii simu. Ungoe mdomo wako hebu point out the number nataka kupigia mkoro wako. Ati? Ongea. Hello mom. Mom, I need your help. Mom, niko Garissa. Mtu anataka 10 million. Mom, please. Please, kuja saa hii. Na uopo atapiga. Unasema natumia nini hapa hivi? Wewe mama ufanye hivyo, umesikia? Mimi hapa hivi na nani? Utakucheka. Unacheka nini uko sungu? Eh. Niaje bwana? Bruno. What are you doing here my friend? Afande, what's up? Yes. What's up? Sasa unajua nimekuja kukamata kimi mwingine. Mimi sikujangi na kunduki na kuchanga hivyo jambo mnajiamini. Nimekuja kukamata kimi mwingine hapa. Nimesikia imeshika mtoto. Wewe nakujua, eh? Me I was just sitting here with her. This is my daughter. Afande. Hata my daughter, what are you doing here? Unafanya nini hapa? Eh? Eh? Wewe unafanya nini hapa? Mmoja mama yao wapi? Pande kanito. Eh? Ngoja kwanza. Hebu simama hapa.
Simesikia kuna kidimino ambaye ameshika mtu hapa amemuinda na bwana mwilia. Nani walikwambia ni? No, the only people who are here, mimi tulikuwa tu hapa hivi na has been said na just sit call me to let me hapo. Nimesikia kuna mtu ambaye ninajua hii area na hii area ndio watu wanamtanga bangi na kukula mboga. Ah, fande, fande miss you know me. I've been your good friend since the day I was. Okay. Let me introduce you to my daughter. Hii ni mziana mzuri sana. Unajua amesomea kama masters. Your daughter. This is my daughter. My friend, niya hivi bwana. Your daughter. Unajua? Fande. Waje nikwambie kitu moja. Wewe fanya hivi. Si unajua nyumbani ni wapi? Wewe kuja lakini usikuje na ng'ombe, kuja na gaugu nitakapesa. Wewe utakuwa umemaliza mahali. Ama ufanye hivi. Unajua sisi tumetoka mara nyingi mbali. Tumetoka mbali. Wenda utakutia kazi uje huko tu ufanye hata training utafanya sana utaingia tu direct. You can marry my daughter. You can marry my daughter. There is no problem. Yes. Okay, let us just relax. Lakini nimesikia kuna mambo ya kesi ya robbery hapa. Si nimesikia nimepigiwa kwa station. Hebu wangu ndio niangalie. Kama unataka kuharibia hapo urafiki. Oh, acha niende hivi. Fanya hivi. Enjoy yourself. Kuja nyumbani uje kumtambulisha na uweke na weka kitu. Uweka kitambulisho mbele. Weka kitambulisho mbele. Eh? Fanya. Ndio. Ndio.